sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Good morning, guys. Hope you're all doing well. Today is a new day, new vlog. Welcome back to another vlog. To the returning subscribers, thank you so much. And for the new subscribers, kama ni first time yako kuwa hapa, welcome, welcome. Na ukae hapa, okay? Ukae hapa. So, najua mnajiuliza nini nafanya kwa hii bed na mliniacha kwa ile room ingine. Well, truth is, I had to choose a struggle. Between kuanguka usiku ama kurefusha distance ya kuenda loo. Well, truth is, heri nirefushe distance ya kuenda loo kuliko kuanguka usiku. Honestly, you see in this room, the one mliacha nikifanya makeover, the bed is, okay, it's not too small. It's called the right size, but haina, hiyo bed haina place ya kushikilia mattress. Alafu dem alikuwa huku, niliwambia alikuwa amekula kuniliko ya. So, mattress ikiisha anaongezewa ingine. Hii bed ya hii room kubwa haikuwa. So, hizo mattress mingi and now that haizina place ya kushikilia, ukilala vibaya, unaanguka. Ya, mimi heri nirefushe distance ya kuenda loo kuliko kuanguka kila usiku. So that's how I ended up in this big room. But lazima tu ningelalanga stima ikiwa on. Jue, this room is too big kulala kwa giza. Nitagonga-gonga post before difikelu. Anyway, I'm cleaning my face. I just had a shower few minutes ago. I took a shower a few minutes ago. So now niko brush and cleansing my face. Ka routine kidogo. I've made it a routine ku moisturize uso yangu. Of late uso yangu inaka imechoka. As in niko na wrinkles. Sijui ni kwa nini around the eyes I've been having wrinkles. Nili Google nikaona one benefit of moisturizer ni kumaliza hizo wrinkles. It firms your face, your skin. So na nisipokuwa consistent, sitaona matokeo. I'm trying as much as I can to be consistent in this. Adi nachanganisha kila aina ya moisturizer. I have three types. No, four. Replenishing, anti-aging, firming, na nimesema gani na gani? Replenishing, firming. Nimesahau nyingine. But so far niko na four types of moisturizers. Ndio unaona nimechanganisha hapo zote. Yeah, matokeo utafutwa mbali. But hata kama ninafanya hizi zote, there's one place I'm failing at. Hydrating. Mina maji ya tuonani jamani. Lakini nitajaribu ndio nione matokeo. Hii ndio ninapaka around the eyes. Iko karibu kuisha but nime realize inasaidia. Yeah, around the eyes and huku kwenye niko na smiling lines. But hizo smiling lines zimekuwa, I've noticed hizo zimekuwa, but hazikuangi visible sana. Unless saa hizi ndo zimeanza kuonekana.
Yo, I don't know what's the cause of me having wrinkles kwa uso. Sijui kama ni stress, sijui kama ni kushinda kwa simu sana. But juu ile time I'm nashinda kwa simu ni shining. I'm shining. nashinda kwa simu sana for real. Might be the cause. I don't know. Anyway, tuende kazi, That's what tuende you have to do, kazi. Sha. So this is the kitchen. Sorry. They ate last night. This is the living room. Yo, ni kama walilala huku before waende kwa bed. Good morning, Snowy. Oh, Habibi. Saa ingine unaamka unashindwa, ukipata nyumba hivi unashindwa uanze wapi. But it's better to start with the living room because kitchen hata wakuja watengeneze breakfast nikiwa hapo wataniacha tu nini kitchen, and then they will come to stay at the living room. So acha nianze na living room before waamke. It's actually 8:30 saizi, so yeah, acha nipeleke hizi vyombo kwa kitchen, then I'll come to clean the living room. Wacha kwanza nikaosha vyombo kitchen. Boss ameamka anatengeneza breakfast. Acha ni excuse kwanza akulia breako. And then cause hata kaa sana sijui kama anataka kuwatch. Of course anataka kuwatch news, but wacha tu ni excuse. But nime clear viti. Nita clean baadaye. Sasa hivi ndivyo huwa nasema. Na unashinango uanze wapi ukifika chini? Juu anataka kutumia kila mahali. Anyway, acha ni excuse akule breakfast. Hey.
change, and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me, give it all? I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. Inaka leo sioshi living room cause madam pia ameamka tu saizi. Amesema nimpeleke green tea. Na wakiamka hivyo inamaanisha hapo hawatoki haraka. Yeah. So wacha nimpeleke chai, nioshe kitchen and then nifagie compound. Honestly siwezi, najua mimi sijui kuambia mtu nisonge nioshe. Oh. I'll just leave that living room for today. Nitaosha kesho. Yeah. So I'm done cleaning the kitchen. It's time for me to have breakfast. Trust me, napenda chai. I'll take tea any time of the day. Yeah. Chai break, chai lunch, chai dinner, chai with everything. Yeah. I'll have 2 cups of tea. Imoja ya black is for carrying around nikifagia compound. Naenda kufagia compound, but first I'll take a tea with the enye iko na the white cup, and then and bread, and then hiyo ya black ndo nitatoka naye nje nikifagia. So yeah, wame decide sasa, wamelala. By the way, wamechukua blanketi, wamelala kwa kiti. Imagine the things I have to deal with. Naamka, wanatokanga kwa kitanda, wanakuja kulala kwa viti. Yo, nisha kunja mablanketi. My wife can never be my best friend. Never. Let me read you something I got here. They shall remain anonymous. Les wachomwe na majimoto. The Oxford Advanced English Dictionary describes a friend as... It makes me feel so nice. You're my water when I'm stuck in the desert. You're the Tylenol I take when my head hurts. You're the sunshine of my life. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow. No matter how far. If life is a movie, then you're the best part. Oh. Download the Songa Play app or log on to songaplay.com. It's the Mad, Mad Data Giveaway on Classic 105. Classic 105 Business Today with ABSA. Kenya is set to host the Savings and Credit Cooperative's annual conference expected to kick off in a week's time. Cooperative CS Weekly for Paranya says Kenya. One time, I need all the corner, and there's no one. One time, I need to call me every day. If you wanna see me, I'm here to stay. I will never leave your side. When you're watching me, you're my darling. Mamuti makurei, me a wee better. I need to
kutosha na kufagia compound. Na nika kujuliza mbona loji nzukwa na Biblia kwa meza. Nani usoma? Kingangi, please not now. So, hii radio inaongeanga, ina, natumia wifi, so inaongelea penye wifi inashikia. Kama hakuna internet inanyamaza tu. So, nimemaliza kuosha. Nimeosha tu kitchen na stairs. Na nikafagia compound kwa sababu. Nimewambia wamelala huko living room. Yeah, nilecha mista ameamka. Kidogo madama kamfuata. Hata zile blanketi nilikunja. Nikaeka kwa guest room. Ndizo wamejifunike na zuko. But naona ni kama mzee ameenda kujitayarisha aondoke. So your living room sioshi leo. Yeah, taosha kesho hata. Yo hata nipumzike. I'm really cramping. Nasikia niko moody. Nimechoka. Havenye nilikuwa nimeweka breakfast mingi nikule. But yeah, nimekula we. Niko njaa. But sina appetite. Ah, cramps ni mbaya bana. So I want to talk about mambo ya Lebanon. Sasa juu kila mtu amekuwa reporter wa Lebanon. Mara sasa kila mtu anajudge wenye tuko huku bado. Ukienda kwa TikTok upate video inaongelea kuhusu Lebanon. Uingia kwa comment section. Utaona watu, kuna wenye wanasema. Wakenya mnakuanga ignorant sana. Israel waliwawon. Yeah? Waliwawon wakawambia mtoke mapema. Hatukatai. Hatukatai. Lakini mnajiuliza ni kina nani tunaishi nao? Unaishi na mtu hawezi kuachiliwa pia kwa contract. By the way, uwezi achiliwa pia kwa contract. Ni ngumu. Na sisi hatuichukuli negatively cause maybe anajaribu kukuprotect. Anaweza kuachilia. Ehe. Uende huko gongwe. Alafu who will be answerable? Sinye. Yeah. So those are some of the things that tunadeal nazo pia. Alafu wengi wetu tu ni first timers huku, yani ku travel nje, so passport yako si wewe uko nayo, ni hao wako na documents zako, so huwezi enda mahali. In as much as we want to get out of this place, hatuwezi bado. Yeah, hata ukitoroka sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Fine, huyo leader wa Hezbollah aliuawa last week Friday. Hatujui kama vita zitakuwa worse, kama sasa Lebanon inataka kutenda kufanya revenge ya leader wao. Maybe hata kutakuwa worse kuliko before. Unaenda wapi honestly? Yeah? Alafu pia flights ziko suspended. Unless saizi kumetulia for a few days, maybe watu wana travel. Lakini bado, awa watu hawezi tuachilia. So much ya kuwa too quick to judge. Yeah? Kwa watu, wacheni kutunini. Tufanya tu feel sana sana aje, lakini ya mnatujudge sana. Yeah, tunakapitia. So that's what's up. Sasa mimi nataka kurudi kulala since siwezi osha living room leo, but naenda kuosha room yao. Mr. amaliza kujitayarisha nioshe kwao and then niweke maji kwa dispenser. Jana I had put empty bottles outside and also bottles for recycling. Ndio mwenye anatuletea maji ya kujia kizi collect. So nataka kuweka maji kwa dispenser. And then I go back to sleep. Yeah. Cramps zinaniweza, niko moody. Niko, hey, skinny me beat. Na unaona lazima ufanye kazi. By the way, as I was telling you, ningekuwa home, ningekuwa nimelala vibaya sana. Juu ya cramps, ningekuwa nimelala sana. Lakini hapa, wewe mkatuna cramps zako uoshe. Juu usipoosha, nani ataosha? Ni wewe tu utaosha. Utangojewa upone alafu ndo uoshe. So, badala nyumba ikae na uchafu ati juu. Unauma, unafanya tu kazi. Yeah. Kupona, pumzika ni binguni. Kupona, utapona. Yeah. So, that's what's up. Acha niende nieke maji kwa dispensers. I wait for Mr. to finish up. For the returning subscribers, thank you so much. And for the new subscribers, welcome. Yeah. Thank you for watching up to this point. Da-da-da-da. I love you so much. He said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink. Don't run. Don't
turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know. If you reach out and touch, my mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. As I was cleaning madam's room, niliacha ni melod machine na manguo for just 15 minutes and now they are done. Yo, nimemaliza kuosha everything. It's time to hang the clothes outside to dry. Leo nimeamua pia mimi kuanika zangu hapa nje kwa balcony yao in the direct sunlight. Also, ndozika ukeraka also, nikianika hizi nguo zote kwangu, nitashikwa na uvivu ya kuzianua. You know, as for me, niko na kama hii ya kuanika nguo kwangu, kila mtu akona yake. Na nimeona sisi wote tuko the same. Mtu wananuanga nguo yenye anavaa. Na nikiwaanikia kwangu, nitawanulia yenye mtu anataka. So, nimeona tu acha nizilete chini kwa sababu hapa I won't let clothes stay outside for long. Hapa nitaanua zote kesho na nipige pasi zenye zinafaa kupigwa pasi. So, hiyo ndio hata ni discourage laziness bana. I've been lazy ikifika ni kwa kuanua nguo, yeah? Which is bad, it's bad, yeah? Unless uko na kwako, unanua saa yenye unataka kuvaa. But yeah, that's me, by the way, that's me. But it's something I should stop. It's laziness, yeah? But anyway.
Thanks for watching up to this point. I appreciate so much for your support, for subscribing. Thank you for the returning subscribers. Thank you for the new subscribers. Welcome here. You will love it here. Na usibanduke. Na kama huja subscribe, una watch na huja subscribe, please do. Just take 1 minute and subscribe. Imagine haita kukost anything kusubscribe. Subscribe, guys. Subscribe. Road to 100 subscribers. I'll appreciate so much. Tutaonana tena kwa another video. Yeah. Stay tuned for another one. This is how I spend my mornings. Siku za kuosha. Tupatane kwa video ingine. Maybe evening. Spend my evening with me. Yeah, guys. Bye. Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah.